Naitwa Judy. Mimi ni mama mboga. Maisha imekaa ngumu. Maisha gharama iko juu sana. Unga iko na bei. Eh. Kama sisi mama mboga tuliaidiwa tunapewa pesa ya. Hakuna kisa nyanya tumepewa. Unga bado iko na bei. Maisha imekaa ngumu sana. Sasa unaona hii maandamano ya leo ya Githurai. Maandamano ya leo huko Githurai watu wana maoni gani kuhusu maandamano inafanyika? Inafanyika na ifanyike ndio at least maisha ikue, at least iko tu vitu zishuke bei. Kama unga iko na bei, kila kitu ziko na bei. Maandamano ifanyike ndio rais wetu ashukishe vitu. Hiki angazi imeletwa na Mungu, kila mtu atulize. Mvua ikinyesha kutakuwa kuzuri. Kila mtu ajitafutie juu hata laida asaidie hata mtu. Juu hiyo mafuta yote anaweka hiyo magari yote, angekuwa akisaidia hata mwenye hana uga ama machokorao yenye wanakanga kwa barabara. Tagu nishaliwe sijawahi ona akipea mtu uga hata siku moja. Kazi yake ni kuharibu serikali, hata mwenye nafaku anataka kufanya kazi hafanyi. Sasa sisi hatuwezi enda maandamano juu sisi tunakubali Mungu ataleta chakula ndio analetaga. Hata tukikibisha Ruto, Ruto hana uwezo wa kutuletea uga. Isipokuwa hata kama ni uga anaenda kutafuta, hawezi hata kama ni mahindi anaenda kutafuta nje, hawezi pewa na siku moja. Lazima apewa wakati ndio afanye kazi na afanye na amani.